Bwana Yesu asifiwe wapendwa, mumekaribishwa tena katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu tena kwa ibada ya leo. Ninakusalimu pendwa mahali kote wiko, ukiwa Afrika, kote Amerika, sijui kote kwenye wiko mpendwa. Ninakusalimu, sijui uko kwenu ni saa ngapi. Huku kwetu ni usiku, sijui kwenu labda wengine, kuna wengine kwao ni mchana. Aya, angalia gisi Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Kuna wengine sai wanalala, kuna wengine sai wengine wanalamuka. Basi tumrudishie sifa na shukrani na shangwe Mungu wetu. Asante mpendwa, umekaribishwa tena katika ibada ya leo. Basi twende tuongee maneno ya Mungu. Haleluya. Kuna swali ambayo watu waliniuliza. Nikasema basi hiyo swali nitaileta katika siku ya leo. Hiyo swali walikuwa wananiuliza eti, je, ni zambi kukuwa na madeni? Eti ni zambi kukuwa na madeni? Mkristu, ni zambi kukuwa na madeni? Basi nikasema basi mimi nitakuja ni kujibu kupitia maandiko na neno la Mungu gisi linatuambia kuhusu Mkristu kuwa na madeni. Mungu asifiwe, ni swali nzuri. Labda mpendo na wewe unaweza kuwa na hiyo swali ndani ya kichwa chako. Unajiuliza, hii madeni yote yenye niko nayo kwa kweli nitaona ufalme wa mbingu? Chano hii ni chano ambayo tunaongea juu ya mambo ya ufalme wa mbingu. Ni kuangalia kuna kitu chochote chenye kinaweza kutufungia ufalme wa mbingu. Ni swali nzuri sana. Swali nzuri sana. Basi acha Mungu anipatie nguvu ya kuileta ili tuishare pamoja. Haleluya. Twende katika kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wa 8. Warumi tusikie wanasema nini. Biblia inasema eti musiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Kwa maana upendaye mwenzake ameitii sheria ya Mungu. Biblia hii yangu ni ya Kiswahili. Kuna ingine mabible zingine wanasema eti usiwe na kitu chochote cha mtu. Haleluya. Akasema isipokuwa yenye neno la Mungu, yenye Mungu anapenda. Tusiwe na madeni yoyote ya watu. Yenye Mungu anataka tuwe nayo ni upendo. Njoo utafanya nini? Njoo utatimiliza sheria ya Mungu. Njoo loa ya Mungu. Njoo loa ya Mungu. Loa ya Mungu inatuambia kama tuwe na upendo, lakini tusikue na madeni ya watu. Haleluya. Kiswahili changu cha Kenya jameni mnurumie. Ndio hivyo. Acha tuende tuangalie tena maandiko ingine natuambia nini kuhusu madeni. Kuwa na madeni. Deni yetuko tunaongea ni madeni. Mtu anaweza kuwa na deni ya nyumba. Kuna watu wana madeni ya watu, kuna watu wamekamata madeni ya yani ya magari, madeni mingi sana. Sasa you have to be careful. Hapa Ulaya, acha niongeje juu hapa Ulaya, mahali kwetu tunaishi. Unajua hapa Ulaya kama wakikuletea kama bill, ukikawia kuilipa kuna fizi wanaongezea. Wanakuwa naongezea, inakuwa tena deni inakuwa nyingi. Sasa unakuta jinsi unakataa kuilipa au unakawia kuilipa wanaongezea vingi. Sasa unakuta mtu hana ile uwezo wa kusema eti alipe ile deni. Sasa anashindwa. Hapa Ulaya sana sana watu wanaishi kwa madeni. Haleluya. Watu wengi wanaishi kwa madeni. Yaani kuna mtu anaishi kwa kupitia hawezi nunua kiti mpaka achukue deni. Kuna mwingine hawezi kununua TV mpaka achukue deni au kuchukua nyumba au nini gari. Si vibaya. Si vibaya, lakini yenye
Biblia inatuambia kama si vizuri kubaki na kitu cha mtu, njo hiyo deni, lakini ni vizuri sana ukichukua hiyo deni, mpendwa, ulipe. Haleluya. Ulipe. Ukilipa ni vizuri. Kama ulipi, inageuka kuwa zambi. Ni kama wizi. Haleluya. Ni kama wizi. Sikatai maisha ulani magumu. Hata Afrika kuna watu wanaishi kwa madeni. Amechukua deni ya ku build house, amechukua deni ya gari, amechukua. Lakini as long as unachukua deni na unalipa, sijaona zambi. Sijaona zambi yoyote iko pale. Mpendwa, basi acha tusome ingine neno la Mungu. Tusikie yeye Mungu yuko anatuambia juu ya deni. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna watu wengine, mtu anaweza kuchukua deni na alipi. Unakuta anachukua deni juu ya tamaa. Nachukua deni juu nilipe TV, ninunue TV, ninunue manguo. Hiyo ni tamaa. Nachukua deni juu mimi ninunue vitu expensive, juu watu wanione. Hiyo inaitwa nini? Tamaa. Sasa tamaa ni nini? Tamaa ni zambi. Kuna mtu anachukuaga deni juu ya kujionesha. Kuna mtu anaweza kuchukua deni juu anachukua deni juu mimi nifanye hiki na hiki na hiki. Sasa acha tuingie ndani ya maandiko vizuri jameni. Twende katika kitabu cha Timotheo. Sura yake ya Timotheo wa kwanza. Sura yake ya sita mstari wa kumi. Timotheo wa kwanza anatuambia nini? Wale watu wanakamataga madeni na walipi, na kuwale watu wanakamataga madeni kwa sababu ya tamaa. Anasema nini? Biblia inasema, maana shina moja la kupenda fedha. Unasikia? Twende kusema, maana shina moja la mabaya kila namna ya ni kupenda fedha. Biblia ndio kisi natuambia. Shina la kupenda fedha. Shina la mabaya ni kupenda fedha. Unasikii? Haleluya. Mabaya kupenda. Unajua mtu yuko na tamaa. Tamaa. Kuna mtu anaishi juu ya deni. Yeye usimwambie, ana mikono, ana miguu ya kwenda kazini. Sasa na kingine kitu, Biblia inatuambia kama tuwe hange. Mkristo ukue hange. Kama ukichukua hiyo deni, ujue kama unachukua hiyo deni na unajua kama utailipa. Ulipe. Na ndio yeye Mungu anapenda tufanye kulipa. Kama ulichukua deni ya mtu, mrudishie, mrudishie pesa yake. Kama ni pesa ulichukua kwa mtu, mrudishie pesa yake. Kama ni deni uko nayo yoyote ulichukua, lipa. Si vibaya kulipa, ni vizuri. Lakini kama unachukua afu wa ulipi, ndio vibaya. Unajua hapa Ulaya kuna watu anaweza kuwa na deni, wanakuja kumtafuta kwa nyumba yake, anajificha. Hiyo ni experience yangu. Hata na mimi hiyo mambo ilifikiaga wakati mwingine. Haleluya. Nilikuwa niko na deni. Yaani nawaambia watoto, hao watu wa Ulaya, hao wenye madeni wanakuja wananigongea, hao wazungu. Mabills. Deni za mabills. Kisha nawaambia watoto, mfunge mlango. Yaani hata wakiingia ndani mwambie siko, kisha najificha. Hiyo yote nilikuwa naifanya ile wakati nilikuwa sijaelewa na nilikuwa si Mkristo, sijaokoka. Unakuta najificha. Wale watu wanakuja wanauliza watoto iko wapi? Watoto wanaambia haiko. Sasa kuna siku nyingine ndio nakwambia siku moja ya mwizi ni 40. Siku moja mtoto hivyo hivyo, nikamwambia waambie siku. Mtoto au watu Ulaya wasemaji uongo. Akambia, mommy, she is upstairs. Unasikia? Lazima nikashuka chini, nikapata haya. Nikambia, wewe mtoto kwa nini nikwambia kama, au watu wakikuja wambia kama mimi. Siko. Watoto yetu wa Ulaya wasemaji uongo. Mungu, tuhurumie sana. Sasa kitu kama hicho ni vibaya. Unakamata deni. Hata ni mabills. Hapo Ulaya tuna ile ni opportunity. Hao wazungu ni watu wazuri jameni. Kama uko na deni ya mzungu,
Muzungu anakuambia basi ulipe hata 1 pound ile kidogo kidogo, lakini apendagi ukamate deni, ukamate kitu kisha usimulipe. Hapana. Mzungu apendagi hivyo. Ndio hiyo sasa, hiyo kama uko Mkristo, uko na roho wa Mungu ndani yako, unafaa mambo kama hii. Hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Tena ni dhambi. Sasa kama uko unafanya hiyo kitu, inaweza kufungia mbingu. Unachukua vitu vya watu. Unatumia hiyo mabills. Yes. Uliitumia wewe. Inaweza kuwa ni bill ya electricity, inaweza kuwa ni bill ya gari, inaweza kuwa ni akili ulitumia. Unasikia? Kama ulipi ni vibaya, na kama unaona kama uwezi kuilipa, basi unawaambia ndalipa pole pole. Haleluya. Ndio hivyo mpendwa. Basi twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo anatuambia nini? Mathayo anasema nini? Sura ya 6 mstari wa 13:4. Jameni mnisamee wa Tanzania kwa Kiswahili changu makumi. Basi nikisema hivyo wa Tanzania wananichekaka. Basi tutaenda Mathayo sura ya 6 mstari wa 20. Siwezi kujua kile Kiswahili cha Tanzania, mnisamee kabisa. Makumi 13:4. Haleluya. Tusikie neno la Mungu linatuambia eti nini? Biblia inasema tusisumbuke na ya kesho. Hii yote inatufanya sisi kuingia katika madeni ni sababu hatuna patience. Hatusikii neno la Mungu na hatufuati neno la Mungu. Gisi neno la Mungu natuambia tusisumbukie ya kesho. Tuachie Mungu. Mungu ana uwezo mpendwa na mamlaka ya kukuprovadia kila kitu unahitaji pasipo kuchukua deni. Deni ni mbaya, inaweza kufungia ufalme wa mbingu. Basi ujue leo na kesho ukifa hizo deni hauzajilipa mpendwa, utafungiwa mbingu. Basi kuna wengine wa Kristo wanasema eti Yesu ametulipia madeni zetu zote, na nyimbo inatungwa. Kuna nyimbo nishasikia, Yesu ametulipia madeni zetu zote. Yesu alikulipia madeni zako zote, kweli? Deni ambayo Yesu alikulipia. Ngoja nikwambie ndani ya maandiko. Twende kusoma. Katika maandiko ya Waebrania, sura yake ya 9, mstari wa 12:14. Usikie price yenye Yesu alitulipia. Haiko madeni. Yesu akutulipia madeni. Umechukua madeni za watu, kisha umeshaokoka, kisha unasema zile deni zote zimesamehewa. Hapana. Change your language mtoto wa Mungu. Utafungiwa mbingu pasipo kujua. Kama hata uliokoka, ndio umeshaokoka, lakini lazima ulipe deni za watu. Umeokoka kweli, ni step nzuri. Next step, kama uko na madeni ya mtu, kwenda ulipe. Hapana kuimba Yesu ametulipia deni zetu zote, kisha hizo deni hauzilipi. Eti Yesu alikulipia? Sikia deni ambayo Yesu alitulipia sisi. Twende katika kitabu cha Waebrania. Waebrania wanatuambia nini? Mungu atusaidie sana. Waebrania sura yake ya 7, sura yake ya 9, mstari wa 12:14. Usikie ile madeni Yesu alitulipia. Deni ya kukulipia, Yesu kukulipia zile madeni za watu ulikamataka. Kama ulikamata deni za watu, kwenda ulipe. Deni ya watu lipa. Kama sio hivyo, ufalme wa mbingu utafungiwa. Sikia sasa. Deni yenye Yesu alitulipia. Twende kwanza kwa Korinto. Mungu nisaidie nipate hii maandiko. Aseme Wakorinto sura yake ya 6 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza. Tusome neno la Mungu, ni vizuri sana. Deni za watu zinaweza kufungia mbingu. Huyo mtu alikukopesha, iko unalia usiku na mchana. Unafikiri kuna mbingu utaona? Na unaikaa huko unaimba Yesu alikulipia madeni yako. Yesu akukulipia madeni yako mpendwa, lipa madeni za watu. Utapata wokovu kweli, lakini deni za watu zitangali za kusubiri pale. Basi tuangalie basi Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Inasema nini? Yesu nisaidie. Aseme, maana mulinululiwa kwa thamani.
sasa basi mtukuze Mungu katika mili yenu. Tumenunuliwa ile price, ile deni ambayo Yesu alitulipia. Yeye alitununua kwa bei kali. Ndio price alilipa. Ndio deni alitulipia. Twende katika maandiko ya Waebrania. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 mpaka 14. Waebrania wanasema nini? Yesu tusaidie. Mungu wangu. Yesu tusaidie. Tulipe hizi madeni za watu jameni. Isiwe kutufungia mbingu. Ufungiwe mbingu juu ya deni za mtu. Lipa mama. Kama ulikula vya mtu, lipa. Na ikiwezekana, lipa ta twice. Kama ulikawia na deni ya mtu miaka mbingi. Waebrania, Yesu nisaidie. Waebrania kwa hati. Waebrania sura yake ya 9 mstari wa 12 mpaka 14. Inasema, aleluya, napenda neno la Mungu. Neno la Mungu, aseme, wala si kwa damu ya mbuzi, na kwa, aseme, twende 11. Lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema, yatakayokuwapo kwa haya, iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo na ya ulimwengu huyu. Wala si kwa damu ya mbuzi na damu, bali ni kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu akisha kupata ukombozi. Sikia price ambayo Yesu alitulipia. Sikia deni ambayo Yesu alitulipia. Deni ya Yesu alitulipia ni yeye kumwanga damu yake pale msalabani. Sio damu ya mbuzi, sio damu ya ndama. Alitununua kwa damu yake. Njo deni yenye alitulipia. Mungu atusaidie. Usiseme alikulipia zile deni za watu. Acha kulipia. Mupendwa, lipa deni za watu. Katika kitabu cha Luka, si yote tunajua. Unajua habari ya Zakayo. Zakayo. Nikukumbushe Zakayo. Zakayo anasema nini? Aleluya. Napenda neno la Mungu. Neno la Mungu ni zuri sana na ni tamu. Tuwe tunasoma neno la Mungu. Hiyo ndio kioo chetu. Neno la Mungu, Biblia nasema neno la Mungu ni kioo. Kioo cha kutuongoza. Neno la Mungu ni upanga. Unakata kuwili. Ngambo mbili. Neno la Mungu. Haleluya. Mimi napenda neno la Mungu. Sura yake ya 19 mstari wa 8. Habari ya Zakayo, unasikia? Watu wote wanajua Zakayo, habari yake inasema nini? Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara mbili. Wakati Yesu alikuwa kwa Zakayo, Zakayo alijikuta kajiona kama yeye ni mtu mwenye iko na madeni ya watu. Yeye ni mwizi, ameiba pesa za watu, amezurumu. Basi mpendwa, kama ulipi deni za watu, ni kama gisu unaiba. Hakuna tofauti na mtu wa kuiba, hakuna tofauti ya mtu wa kuzurumu. Sababu unazurumu. Mungu atusaidie sana. Unazurumu. Zakayo alizurumu. Alikuwa anazurumu. Lakini wakati Yesu alimkuia, ndio sasa akajikuta acha nirudishe mamali za watu, nirudishe vitu vya watu, vitu wenye nilizurumu. Kama sio hivyo, hakuna ufame wa mbingu. Sikia, Zakayo alipata neema ya kumuona Yesu. Ni kama gisi wewe unapata neema ya kuokoka. Ukishaokoka, kwa sababu wokovu ni Yesu. Wakati Yesu anakuja kwa maisha yako, wokovu unakuja kwa maisha yako. Kuko kitu unapasha kufanya mpendo. The next step ni wewe kujiangalia kama nina madeni au sina madeni ya watu. Sababu hizo madeni mpendwa zitakufungia mbingu. Usifungiwe mbingu kwa sababu ya deni za watu. Lipa. Hakuna mtu anaishi hapa kudunia bila deni. Ni wadogo sana. Basi wale wenye wanaishi bila deni wapewe sifa. Mungu apewe sifa. Sasa lazima ulipe deni za watu. Ulipe deni za watu kabisa. Pay. Yesu alitulipia. Deni zenye Yesu alitulipia ni kumsalaba wake, kumwanga ile damu yake. Basi nikwambie, na wale watu ambayo wenye wako na deni za Mungu, kukua na deni ya Mungu ni vizuri sana ulipe.
ulipe. Kama uliaidia kitu, uliaidia mtumishi wa Mungu, kama uliaidia utafanya, utamfanyia Mungu kitu, lazima ufanye, sababu nayo ni deni. Inaweza kufungia mbingu. Angalia, ukiangalia kitabu, ukiangalia ku history ya Ana, Ana alikuwa naomba Mungu, akamwambia Mungu, ukinipa tu mtoto, mtoto huyu ndamupeleka kwako atakutumikia. Wakati Mungu akambariki Samuel, alizaa, akaenda kutimiza ahadi yake, akaenda kutimiza deni yake, akamupeleka Samuel, akamtosha mbele za Mungu. Sasa sikia nikwambie, kama kuna deni ambayo uko nayo ya Mungu, madeni ziko nyingi sana. Mtu anaweza kuwa na deni ya dime, deni ya chakumi yako, uko na madeni mingi. Ukwe na madeni ya chakumi na ukwe na madeni ya watu. Unafikiri mbingu utaiona mpendo? Au utafungiwa mbingu? Hakuna mbingu ambao utaona. Sababu watu wenye wana madeni hawaingii mbinguni. Sasa ni lazima ukwe hange na kuchukua madeni. Usichukue deni sababu nijioneshe. Usichukue deni. Kwanza mimi naweza kukuambia mpendo, acha tu mambo ya deni. Achilia Mungu, ataprovide. Ukimtumania, mimi sijaona mtu anatumania Mungu, Mungu anamuacha. Mungu hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Usichukue deni ya gari. Shida ni saa utafariki kama hujamaliza hiyo deni. Utafanya nini? Mbingu unafungiwa. Unafungiwa mpendwa. Ndio maana ni vizuri, na kitu kinaweza kufanya wewe kusema umalize hizo deni za watu, basi siri kwa hapa, basi wewe mtoshee Mungu. Tosha chakumi yako, tosha sadaka yako, mtoshee Mungu pesa yako. Basi pale ndio kwenye Mungu atakulipia madeni, sababu Mungu atakubariki. Ni kama gisi tunamkopesha Mungu, wakati unatosha hizo madime zako, unatosha maoffrand zako, unatosha hizo sadaka zako. Ni kama gisi unamkopesha Mungu. Ye peke ndio maandiko nasema, mukuje, mulete zaka zenu, mwone kama mimi nyumba yenu ndawaacha. Alisema vipi? Ni kama gisi unamkopesha Mungu. Mungu atakulipia hizo deni. Atakulipia aje? Kwa kupitia wewe, hizo sadaka zako unatosha, na chakumi chako unatosha, basi Mungu atabariki mkono wako. Wakati utabarikiwa, basi utakuwa na uwezo wa kulipa deni zote zenye uko nazo. Kama ni nyumba, Mungu atakupa. Kama ni gari, atakubariki kwa kila kitu chote. Atakubariki kungawa kufasi moja. Mungu akibariki, anabariki. Mungu akibariki mpendwa, anabariki. Haleluya, abariki yake kipande. Utakuwa mbaraka, hautakosewaka kitu, hutakosaka gari, hutakosaka nyumba, hutakosa kitu hata moyo. Sababu yeye peke mumanziko imesema. Anasema nini? Musiangaike ya kesho, mutakula nini, mutavala nini, mutaishi nini, mutaishi aji. Mi peke yangu najua mahitaji zenu. Haleluya. Basi ukwe hange mtoto wa Mungu, acha kuchukua madeni. Deni sio vizuri. Nimesema deni kama unazilipa afadhali. Sasa angalia, fanya bila ya maisha yako mpendwa. Ni deni ngapi uko nazo? Ni vizuri ulipe hata polepole. Najua kama ni vigumu, maisha ni magumu sana, especially hapa Ulaya. Kuna watu wanaishi kwa madeni. Lakini ile ya kukamata deni na usilipe ndio vibaya. Lakini naweza kukwambia na kushauri mpendwa, ukishaokoka, unajua kama ushaokoka vizuri na uko munjia ya msalaba, munjia ufame wa mbingu, na kusubiri Yesu kuwa moko, na kumusubiri juu ya unyakuo, acha kuchukua madeni. Kuna madeni zingine zitakufungia mbingu. Kuna madeni zingine kabisa mpendo, na kuambia zitakufungia mbingu. Lipa deni ya Mungu. Kama una deni ya Mungu, hiyo hautaona ufame wa mbingu. Basi kuna kanyimbo kamoja, wakati tulikuwa watoto, walikuwa naimba eti. Hadi ni deni mama, hadi ni deni, hadi ni deni dada, hadi ni deni. Tumekwisha kupatana na Bwana. Hadi ni deni, hadi ni deni kaka, hadi ni deni, hadi ni deni dada, hadi ni deni.
kupatana na Bwana hadi nide. Tumesha kupatana na Bwana. Ulishamwaidia Mungu utafanya hiki, takufanyia njia kazi yako hivi. Then awilipi inakufungia mbingu. Unajua kuna mabaraka zingine zenye watu wanafungiwa kwa sababu ya deni ya Mungu. Basi Mungu anaangalia huyu mtu. Si lazima nimbariki. Anaangalia atakubariki yeye wakati ungali na madeni zake haujalipa. Basi unafungiwa mbingu, mbingu inafungwa kabisa.